Asante kwa kujiunga na sisi hapa kwenye Hope Info Stream. Kama ni mara kwanza, na wewe bonyesha subscribe, habari zetu ukuwe unazipata. Burundi, kifo cha waziri wa mawasiliano wa habari cha Bubu Mwaswali. Maelezo ya serikali ya Burundi kuhusu magazili ya kifo cha aliyekuwa waziri wa mawasiliano wa habari Grapu Buganga aliyeibua maswali zaidi ya baada ya mawili wake kutukwa kwenye gari, tukio ambayo serikali imesema kifo chake kilisababishwa na ajali. Licha ya serikali kutoka taarifa marisi ya kueleza kuwa kifo cha waziri huu kimetokana na jeshi la GRU, sauti zimekuwa zikiongezeka uchaguzi kuhusu ufanyiki, ikiwa ni pamoja na ule kutoka kwa mashariki ya kiki binadamu Kamu Kingi Burundi Fernando Mawili. Gabriel Buganga alipatikana kilomita 10 kaskazini mwa Bujumbura katika shamba la mitende la Kikonga kwenye balala ambayo hakutumika sana usiku. Katika picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii kusababishwa kuwa halisi, waziri huu anaonekana amefariki akiwa amevaa furaha, akiwa nuru umelo kwenye kiti cha mbele, jelina kubwa linayokama kichwani, huku gari ikionekana kuwa salamu. Kuhusu gari hiyo, Jesus kabebe mizigo ikuwa kifuu, anaonekana nyuma ya kuwa taa mbele zilihabalika, lakini paka hiko salamu. Maswali mengi yamekuwa mwenye mitandao ya kijamii, hasa kuhusu uwepo wa waziri wakitaka barabarani hii wakati wa usiku, hasa uwepo wa pekee yake bila driver au walinzi. Aliteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano mwaka 2025. Grapu Buganga alianzia kazi yake kama mwandishi wa habari kwenye kituo cha redio ya televisheni ya kitaifa. Tarehe ya mazishi yake bado hajabanishwa. Habari zetu hapa kwenye Hope Info Stream zinaendelea. Kama ni mara kwanza, ninakwambia bonyesha subscribe kisha twende. Nitakwambia kama Hormuz kufunguliwa katika kipindi chote cha ustatiji wa vita. Waziri wa mambo ya nje wa Irani Abisidi Agrech amesema kuwa mlango wa Hormuz, njia kuu ya biashara ya dunia, itabarikiwa zaidi madri tu usitatiji wa mapigano kwenye eneo la Mashariki ya Kati utamu. Itangazo lilipokewa vizuri i Washington. Punde bado ya tangazo la waziri wa Abisidi kupitia kuruhusu wake wa mtandao wa kijamii X, rais wa Amerika Donald Trump alipokea kwa mikono
miwili, lakini asatatiza kuwa jeshi lake litaendelea kuzuia meli zinaingia kutoka kwenye bandi za Irani hadi pale mkataba wa amani utapopotania. Tangazo la Irani linakuja hatua huu hivyo leo viongozi wa France, Uingereza na Germany wakionya mkutano wa nchi washiriki kutafuta amani bora ya kuhakikisha eneo la habari la Hormuz linakuwa waziri wa biashara zaidi taarifa yote. Tangu Irani itaongeza zaidi eneo hii la habari, gavana wa anafuta na gesi dunia umeshukua kwa kikuo cha kikubwa hali kilinyoteza patikana wa ishiti hiyo kwa mataifa yaliyokuwa yatalegemea mafuta yoyo kupita kwenye njia hiyo. Wakati huu Amerika na Irani zikiwa zimekubaliana usitatishi wa vita kwa wiki mbili kuanza juu iliyopita kuelekea ule kwa dunia ambayo sasa amani, ikiwa meli zitaonesha zitakusia kupita na sehemu ya mafuta iliyokuwa ya kubwa kwa zaidi ya mwezi mmoja. Upatanaji wa nishati hiyo itapunguza mfuko wa bei ambao imeanza kushitisha kwenye mataifa mengi. Kama ulishabonyesha subscribe, asante. Kama na wewe hawajabonyesha subscribe nafika ni mara kwanza, bonyesha subscribe, twende na habari zetu. Mimi naitwa Hope Info 3, mtandao yetu ya habari. Nitakwambia kama bei za mafuta zinapanda sana. Rwanda karibu ya 4500 zilizoomba talaha mwaka 2025, idadi yake zilizoruhusiwa milengo mali mbili katika miaka miwili iliyopita. Nitakwambia kama makala kuruhusu sokwe na Rwanda sasa ipatikana kwenye Netflix. Wewe ulishajiunga na sisi kwenye Hope Info 3, asante. Kama na wewe umefika ni mara kwanza, bonyesha subscribe. Vipindi vya habari kwenye Hope Info 3 ni kila siku, ni kila saa, ni kila dakika. Habari ziko napitikana hapa ni wezi hao walilibuji benki barani ya Ulaya mchana kweupe na kuteka watu wengi. Twende sasa. Mwanaume zati mwenye silaha wawili benki ucha kweupe katika jiji la Neposti kutaka watu 25 kabla ya kutoka kupitia hadi la nchi zeze. Polisi zilizingatia tawal benki Great Genocide kusini mwaka traini muda mfupi baada ya wazili kuanza sasa 6 mchana saa 10. Ilikuwa saa 4 ya GMT. Mashariki wamasema maelifanya mazungumzo za wajambaji kabla ya wateka hao kuachiwa baada kushirikiwa kwenye takitini sasa 2 wakiwazili wa banki. Video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii
zinaonya waziri watoto wakionga zadidisha ili kuwasaidia watu kutoka kwenye waziri hiyo. Kama uko DRC, kama uko Rwanda, kama uko South Africa, kama uko mahali popote, ninakwambia asante. Kama ulishajiunga na sisi na kama haujajiunga na sisi, hii saa ni saa yako, na wewe usipite bila kubonyesha subscribe. Habari zetu ukuwe unazipata uko wa kwanza. Bonyesha subscribe hapa kwenye Hope Info 3 na wewe habari zetu ukuwe unazipata uko wa kwanza. Twende sasa. Nilikuwa nakwambia kama filamu kuhusu sokwe wa miamili wa Rwanda iliyotengenezwa na Silent Bank Filamu kwa ushirikiano na Aprenway Production Company ya mazingira iliyoanzishwa na mwangizi Leonard DiCaprio. Bodi ya mielekeo ya Rwanda RDB na mfumo wa Dio Sexy Gorilla inapitikana kwenye Next kuanza jamu hiyo. Makala hiyo ndefu zaidi ya Gorilla iliyosumuliwa na David Antoinette anachukuliwa tapipu sokwe jinsi ya vyaosi katika filamu ya asio ya kupitia zaidi ya sokwe inaitwa Polo. Msimamizi ni David Antoinette, mzee musokwe mwenye umri wa miaka 99 ambayo alirudi Rwanda kutengenezwa filamu hiyo ambayo anategemea kutengeneza filamu hiyo ambayo anategemewa kuhusiano wake wa muda mrefu kwa sokwe wa Rwanda ambayo alianza mwaka wa 1978 alipotembelewa zeti ya taarifa ya vilokwe na kutelewa kwa Polo akiwa mtoto. David Antoinette alijulikana zaidi kwa mfumo wake wa RBC kuhusu maisha ya uswasi wa nywele. Katika taarifa ile Mulelwa Meleji watuliu wa RDB alisema filamu hiyo inatoa fursa ya kushiriki zaidi ya ulengo kwa njia inayoonyesha maarifa ya juhudi za binadamu zinazokwea katika kualiwa sokwe hiyo kwa zaidi ya miaka 20. Rwanda imejitahidi kuwahia sokwe wa amani na kuziatali kwa mazingira yao. Kufurusu tangazo ya ilani bei ikiwako cha pipi kimafuta katika soko kimataifa ilishuka haraka hadi inchi ya $90 kutoka karibu $100 mapema leo. Kabla ya vita hiyo, bei ya msingi ya pipi ikiwa nchi Sudani $70, lakini mwisho wa mwezi iliyopita ilifika kwa $119
zaidi ya kupanda kwa bei kutoka kwa kufungwa kwa mlango wa Hormuz. Munasikia kama hii Hormuz ina sisi na wewe kama na mie, hata mtu yoyote mwe anaishi hapa duniani. Hii njia ya Hormuz ilikuwa inamufika kwa vibaya, lakini tunashukuru sana, watu wengi tunafurahi kwa juu ya hii mlango. Vitu vingi vilikuwa vilishapanda kwenye masoko. Satiti kupanda kwa bei kutoka kwa kufungwa kwa mlango wa Hormuz zinaonekana sasa, zinaonekana katika nchi za kikanda kama vile Rwanda, Kenya, ambapo bei za mafuta zimepanda hadi viwango visivyokaliwa. Hii ikasababishwa mlango habari wa Hormuz mulimo kwa maisha ya watu wengi duniani, kutoka kwa sababu ndiyo njia muhimu zaidi ambayo zaidi petroli kufika soko la dunia kwa kuahidi tarehe 20% ya usadadiji wa mafuta ya gazi duniani kupita maelfaji huku mwembamba katika gablo. Hii mlango ya Hormuz, watu wengi tunafurahi sana kwa juu wanafungula ayo. Mrefaji huu anapana talebo kilomita 50 kwenye mlango yake kuingia kutoka na kilomita 33 kwenye sehemu yake nyambamba zaidi, ambapo bahari Gablo Albani zinakutana. Sayani, Loki, Irani, Gaza, Jordani, Sudani, Arabia Sauditi, Katari na Ulaya yote inakicha kutosha kwa mweli kubwa zaidi ya mafuta duniani kupita na kutumiwa na nchi kubwa zinazochibwa na kusitishwa mafuta na gazi katika Mashariki ya Kati. Kufika mwaka 2025, kabla mapipa ya milioni 20 ya mafuta yanaongeza kupita katika mlango wa Hormuz kila siku, kulingana na makubaliano kutoka kwa utawala wa taifa za ishatiti Amerikani. Talbani meli 3,000 kupita maelfaji huu kila mwezi, lakini tangu kuanza kwa vita idadi ya meli zinazopita huu mopungua kwa hadi 98 point. Waziri wa mambo ya nje wa Irani wametangaza kwamba mlango wa Hormuz uko wazi kabla kwa kipindi kilichobaki cha kusitisha mlango. Katika ujumbe wa upichwa kwenye tofu ya X, waziri Arabia Ghost alisema sambamba na usitiji wa mapigano nchi Lobeni utaangaza kwa majia ya mengi zote za kibiashara katika mlango wa Hormuz iko wazi kabla kwa kipindi kilichobaki kwa usitiji wa mapigano. Baada ya ujumbe huu, rais wa Donald Trump alirudia mara moja akiongeza asante. Baada Trump aliongeza kwa Amerika itaelekea kufunga mlango makubaliano ya nyuklia na Irani kwa nguvu zake za hadi makubaliano katika yao
yatapatikana saa plusa. Trump aliongeza kwamba hiyo inapaswa kutoa haraka sana kwa sababu madhahiri nyingi tayari zimedaliwa. Mapema wiki Amerika ilipotangaza kufunga kwa bandari zote za Irani katika mlango wa Hormuz kama kipinzani kisasi cha kwa Irani kufunga mlango wa Hormuz. Huo mlango wa Hormuz baada ya kuanza kufanywa makombora dhidi yake. Makubaliano wiki iliyopita kusitisha mapigano katika Irani na Amerika yatamalizika April 2023. Asante kwa kuwa pamoja na sisi kwa hizi habari ziko napatikana hapa duniani. Asante kwa kubonyesha subscribe kwako. Habari hapa kwenye Hope Info 3 zinaendelea sana. Tukingali hapo nitakwambia kama Vixen Bankeni amesema kwamba yeye na mume Davide wamekuwa wakijaribu kuwa wazizi bora zaidi yawezavyo. Ni mara ya kwanza kuzungumza zaidi tangu mwao mkubwa boxing akifichua kutoa katika ya wazazi wake. Mama Jamu wa mwaka huu Blex Peters Benkemu alipisha ujumbe mrefu kwenye Instagram akishuhudumu wazazi wake kwa kujaribu kukaribu uhusiano wake na mke Incho Pito na wakuelezea upendo wa familia yao kwenye progrande ya chuki ya benki. Katika mahojiano ya Waziri Center Julian Vixen alisema zaidi utume wake tukipewa sana watoto wetu kila wakati tumejaribu kuwa zazi bora zaidi kutaweza na kama vinavyotumekwa machoni pa moa kwa zaidi ya miaka 30 na wakikambaocho. Tumejaribu kufanya kila mara ni kuwalinda watoto wetu na kuwapenda. Igawa Vixen Blexing alitani Blexing siku njema ya kuzuia kwenye mitandao ya kijamii kwenye uliopita hajoni au mara kwanza kutoka amoni yake waziliwazi kuruhusu ungomvi huo. Katika chapisho la Instagram la giza mnao Joe Box alichukia kwamba uhusiano wake na wazazi wake alikuwa ametorozewa. Wewe uko hapa kwenye Hope Info 3 na kupatia karibu. Nitakwambia kama Papa akingali kwenye Afrika. Kesh alikuwa iko pale Kamiloni. Bonyesha subscribe na wewe vipindi vyetu vya habari kuwe unavipata uko wa kwanza. Tuendelee sasa. Milango 10, familia 10 tajiri zaidi duniani. Utalia unatoka wapi? Twende sasa. Kulingana na kenzo za mabiliano cha Bolon kilichotolewa mwisho mwa mwaka 2025 ambacho
kulubiwa data hadi mazonzo mwa mwaka wa 2023. Tajiri wake anatoa na biashara na uchumi wake muda mrefu zaidi ya miaka 6 baada ya Samwati kufunga duka lake kwa kwanza kulu. Aswati wake ni mtajiri zaidi huo. Ninakulalikia hapa kwenye Hope Info 3. Nitakuambia mafamilia 10 ya matajiri hapa duniani. Ukitaka uniandikie mkomanteli nchi yako na wewe kwenye uko, tuangalie watajiri, mafamilia 10 ya watajiri kwenye dunia yoyote yo uko amo. Ni hapa kwenye Hope Info 3. Utenyine tosha kitu chochote cho unahitaji kiko mumahabali. Twende sasa urudi au niandikie mkomanteli nikwambie watajiri 10 au kupisha juu webiko pale kwenye nchi yako. Asante kwa kubonyesha subscribe kwako. Asante kwa kujiunga na sisi. Asante. Turudie baadaye, tuko na kuambia matajiri 10 hapa duniani, mafamilia.